Niliona na huyu mwanaume Jaywat. Tukienda kutetea Juja, tukienda kutetea hii campus. Sasa nilikuwa na drive. Tulipofika hapo security akafungulia huyu mlango. Na mimi nikaambiwa wewe jere peleka gari huko. So anyway. Nikapeleka gari. Kurudi na ngangana hata mtu akunionyesha kwa kuingia hakuna. Kwa sababu mwekeo tunaona chai. I said to him, I'm going to go to the hospital.